Baricho boys. Ule alifanya kijana kule alikuwa na washe gari hapo Baricho. Kijana alichukua kijana hapo akakuoshea gari yake. Huwa anaoshea kila siku. So after kuoshea that day, sema wacha niende nikakununulia kitu kwa sababu amefanya kazi mzuri. Kijana naye ingawa ni akili ungwani kidogo kiasi, so akakubali waje kwa sababu ameona boss wake kula anaoshea gari, amefurahia ile kazi yake. So wakaenda naye both sides of Kakio, towards Kakio. Akifika Kakio huko, kuna mahali alikuwa anaelekea huko Kadongo, akasema hapana, tuchapata mahali mzuri huko. Wakaelekea Sagana, kuelekea Sagana huko wakaenda wakakaa lisha jamaa. Baadaye akanunulia pombe kijana, alikunywa kunywa, wakati alikunywa na maana aliwekea dawa. Baada hiyo kijana hakujichua, alistukia tu asubuhi akikuwa kwa huko karibu River Sagana huko, mama asubuhi amepata yeye akiwa hapo unconscious, hana nguo na amefanyiwa hiyo kitendo mbaya na huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa amejificha, tukampata chana, wakati tulileta hapa chana tukamprocess, leo tumechukua kote sasa kwa sababu hiyo walikuwa wanataka iko legalize, so kumbe watu wako wana wafuasi yake.